Ya, hebwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino Aliva. Hebwana, unaambiwa kitendo cha mtu au watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine ili kutazama maumbile ya ndani, yani utupu wa watu wa eneo husika, au kuwanunua watu hao na kwenda kufanya nao mapenzi kisha wanawalipa. Tumezoea huku kwetu kuyaita madanguro, lakini wazungu wametafutia neno laini na jepesi kulisikia lakini ni ngumu kulitenda, yani sexual tourism, wakimaanisha utalii wa kingono. Sexual tourism inafanyika sana katika mataifa ya Ghana, katika kisiwa cha Ibiza huko Spain. Wazungu wengi hasa wachezaji mpira katika kipindi cha mapumziko baada ya ligi mbalimbali kuisha, wanapenda kwenda katika kisiwa cha Ibiza kufanya shughuli za utalii wa kingono, yani sexual tourism. Wanaenda huko wanafanya mapenzi na watu wa huko, wanawapiga picha, wanawatazama tupu zao. Lakini vile vile biashara hii inafanyika katika nchi ya Brazil. Brazil inatembelewa sana na Wahispania, Wajerumani, Waitaliano na Waholanzi. Katika ukanda wa Afrika ipo West Africa, Nigeria na Ghana. Lakini vile vile kuna mataifa mengine ambayo raia wake wanafanya shughuli hizo kwa siri sana, ambapo yamewahi kunukuliwa kuwepo na biashara hiyo ya utalii wa kingono kama Tunisia, Kenya na Peru. Biashara hii imeendelea kuenea katika nyanja mbalimbali, kama wadada wanaokwenda kufanya kazi za ndani katika nchi za Uarabuni huko Dubai na kadhalika. Unaambiwa wanatumika kama sehemu ya utalii wa ngono na watoto wa mabosi zao. Wamekuwa wakiwatumia kingono, sometime wanawavua nguo, wanawapiga picha, wanawatazama tupu zao, ya hiko hivyo. Unaambiwa lakini pia kitendo cha wanaume kuvua mashati na kuonyesha six pack, au wadada kupiga picha ambazo zinaonyesha sehemu nyeti kama matiti, mapaja, au kupiga picha za kujibinua makario na kuonyesha mchoro wa papuchi, kinaitwa sexual tourism. Ingawa watu wengi wanafanya hivyo bila kujijua, wanapiga picha, wanaposti katika mitandao ya kijamii, wanakuwa kama wanaona kama swaga fulani, lakini hiyo ni sexual tourism, wanafanya bila wenyewe kujua. Unaambiwa kuna wale wanaona aibu kufanya sexual tourism katika nchi zao, hivyo wanahama kwenda katika mataifa mengine ili wawe huru na shughuli za kuuza miili yao. Watu wengi wanapenda kukimbilia katika nchi za Cambodia na Thailand kwa ajili ya kufanya shughuli hizo kwa uhuru. Unaambiwa kuna baadhi ya mataifa yamezuia shughuli hizo za ndani, shughuli hizo za utalii wa kingono. Kwa mfano, unaambiwa kuna baadhi ya mataifa yamezuia shughuli hizo za utalii wa ngono, na kuna mataifa ambayo hayana kabisa sheria ambazo zinazuzuia utalii wa ngono kama Amerika ya Kaskazini na Kusini. Unaambiwa wenyewe wana sheria zao ambazo zinawalinda wale ambao wanafanya shughuli hizo za sexual tourism. Bwana, hii ni makala fupi kuhusiana na sexual tourism. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino Adiva. Hii ni Memorata TV, na usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii pamoja na kwenye platform nyingine mbalimbali. Lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram yangu, natumia official_boy_, ama unaweza kufollow ile account yetu ya memorata.tv. unakuwa unatisha sana. Bwana, kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Ya, shout out kwako.